敢说这样的话呢。pale liposhia nipo taka pendelea wakati jamaa anambia binti kwamba vitu hivi vijeshe kwani kuna mambo kufanya muhimu zaidi. Ajue. Anataka kumwambia subiri. Na wewe sema. Wenje ibeza, sio muhimu ya chaguo, ya chuo ni mbili. Si alembe mpaka sasa nahitaji kampuni yako kutosha. Alembe kampuni yangu ipo. Muda wote ukinihitaji kampuni yangu ipo, msaada wote utakusaidia. Akaishia zake lakini inshallah ametokea kumpenda penda Cheli. Wanamuita Jiriango sniper. Huu ndo sniper kwenye kikosi. Wanachokiita the predator soldier. Sure job. Ah. Zombie. Basi wako katika ile wakati kuingia mjini. Vipi sasa binti alikuwa anasemaje? Asa kwa nataka kujua binti alikuwa anasemaje. Twende na habari nyingine. Huu ni wakati wa kazi. Na ujue kwamba kazi ijaisha. Ila tujipongezeni kwa watu hii. Mwambie safi sana. Ni kweli ujipongeze kwa watu hii. Lakini nyama wangu nao toe ni bana. Dona, hey, lo yo mo alo. Sasa sasa ya. Eh, ustaz. Anambia sasa ngalini ngalini nini? Hapo sio hapo zama. Bora le speed speed hivyo. Lo deta. Shibu bing le. Shibu mi. Ah. Asema kuna ujumbe ujumbe. Ikabidi kutaka kusoma ujumbe. Kuangalia ni nini hasa? Mwana hasa. Kuangalia kwa makini. Alijulisa ni kitu gani kimeandikwa hapa? Ni kwa ai kwa la tongzhi. 具体什么任务这也没说呀、啊、hey, upande pili uko hey, katika sehemu alikuwepo dokta anamwita dokta Leonja. Kwa bwana mmoja alikuwa mkamata na leo alikuwa akiangalia anaendeleaje kwa sasa. Bwana kama amempa dokta amempa bwana ishara hivi namaanisha nini? Panambia mtu alikuwa anakaa huko Washington, jina lake anaitwa Wei. Huyu Wei ni miongoni mwa watu ambao wakati anaongea kamtaka toke pembeni ili ongee. Anaambia wakati ni wakati muhimu sana. Nataka ujue kwamba unafanya kazi kwa makini zaidi. Waambia lakini kumbuka likombe niko na bega kwa bega. Si tuhitaji mtu kuangusha wala mtoto kusumbua. Na maana ikakupa shughuli kubwa kwenye nchi. Nafasi nzuri, si ndivyo? Bwana namkubali sana Dr. Leonja. Yaani mzee mzima na mtu general. Bwana, napenda tukwambia ya kwamba niliye kufanya kazi yangu, mwisho tutaona matunda yake. Upande wa pili kwa ambapo wako kina Xiao wako bado unazidi kusoma ramani, kwani kazi bado haijaisha. Wao ni wakati wa kuendelea kupanga plan namna kudhibiti sasa shughuli moja haramu ambayo ni ubinadamu kuweza kutolewa viungo vao. Bwana kata amesinzia milala, mara alimwagiwa maji alishtuka. Bwana ambaye wewe shusha sasa ni kujielewa kwamba uko wapi hapa, lakini uko kwenye maya mbaya ya general. Wasema ni wewe daktari. Kwa hili kabisa daktari mwa kunitesa kipigo cha tatu na teseka kiasi hichi kwa ajili ya sababu ambayo sizielewi. Kwa hili dokta? Ajua. Ni mtu ambaye bwana anamfahamu vizuri sana. Huyu bwana anamuita Mr. Wei. Mr. Wei naye ni mmoja madaktari ambao walikuwa wanafanya kazi lakini pembezoni mwa mji huu. Ila kwa sasa amekamatwa na airuhusu mtoto kuweza kufanya chochote kile pasipo ruksa ya general. Bwana anataka ajitoe pale lakini alishindwa kwani amefungwa kila mahali mikononi miguuni. Hana namna kufanya. Fanya zai wo shou li de ren jia si mei na ma rongyi. Sai, bwana kama sasa kubaliana mimi kushirikiana na mimi ndipo tutakuachia huru. Bwana kuwa tayari kwa hilo. Aliambia siwezi kushirikiana na shetani. Nitapokubali kuwa mtumwa wa shetani, maana yake nitakuwa nimejipeleka pabaya. Siko tayari kwa motoni. Kwa hiyo nataka tuondoke na viungo vyako. Bara alicheka bala. Yaani iko tayari kufa unacheka? Jamaa alicheka bala. Leonja kama kawaida yake. Kaona huyu. Kwani nimpe huduma kwanza.
Jamaa anacheka na fry. Alama unajua ukicheka mwisho kabisa utalia. Bwana anasema niko tayari kufa sasa hivi wakati wote kuteseka. Lakini siko tayari kushirikiana na pumbavu wa shetani kama nyie. Siko tayari kufanya kitu kibaya ambacho kitakuja kunihukumu mbele. Kwa maisha yako leo ni muhimu si ya muhimu. Bwana sema maisha yangu ni muhimu. Lakini haiwezi kuwa muhimu kwa shetani kama nyie. Siwezi kubali hata kidogo. Na wala sitakaa kuogopa mpuzi kama nyie, basi naondoka nili jicho. Wakati nataka kumfanyia yake, mara kuna binti mmoja anaingia hapa. Eh! Chenye anashinda kujua ni nani? Jahuzi. Wanan. Banban shaozo. Unikumbuki? Ni haukaya. Nitakukumbukaje? Choya. Naitwa Choya. Choya. Alikuja kumuona wewe. Akamsafisha safisha kwanza damu vuta futa namna hiyo. Lakini mtu huyo alikuwa amepigwa kipigo hatari. Tai kofala. Ana kitu gani nimemfanyia? Mbona umempiga kiasi hicho? Mnafahamu nani wangu? Kwa nini mmempiga? Amekosea nini? Wakati anaongeongea, mpambe anataka kumfuata kazuiliwa. Alaambia lazima mjue mmekosea. Huyu mtu anatia na nyewe, wala mna makosa yote amefanya. Kingine mnamdhibiti mtu, mnampa shida isiokuwa na maana. Chobao. Akamfungulia. Hapo utaongea naye hata tisika. Choi ni binti anaheshimika sana, fahamika sana, binti vizuri sana. Anaambia nisamehe sana mheshimiwa, kamata ujumbe huu. Anaambia siko tayari kwa mateso aliyoyapata kwa ajili ya kwenda kinyume na huyu general. Najua una makosa, lakini iko hapa nitahakikisha kwamba utateseka, utakuwa salama kabisa. Takisha uko ni hali nzuri, sio kuwa na shaka wala shida. Bwana mbe kitu sitaweza kuelewa. Kama na wewe unashirikiana na general, lazima ujue mimi upande wako sipo. Japo mimi ni mjomba wako. Ukumbuke sina hatua na wewe kama ni hatua mbaya. Afu Choi kambe, sikia. Naomba ukubaliane kushirikiana na general ili usiteseke. Kwani ukitaka kushirikiana jeno nini ambacho utapungukiwa? Mwanambia naona unaunga mkono wa mashetani. Unaunga mkono wa pumbavu. Sika tayari kushirikiana na mtu katili muuaji anayetoa roho za watu kila siku maelfu kwa maelfu. Alafu nishirikiana naye. Sasa kwa uwe wako unafanya nini? Utaki kuteseka. Huu mtu maake ni kubwa, uwezi kutoroka hapa, uwezi kufanya chochote na hakuna kukusaidia. Japo mimi niko naweza kukusaidia lakini sina uwezo kutoa hapa. Mengine tafanya. Lakini kutoa hapa ni kitu haiwezekani. Kubaliana mimi. Alambe kitu haiwezekani, ni kitu ambacho ni ngumu sana. Siko tayari kuungana mkono na wewe. Hapana. Kumbuka daktari Lunja ni mtu mwenye roho mbaya. Anaweza kukufanyia kitu kibaya wakati wote. Tafadhali leo ninachokwambia, leo ninachokueleza. Fanya hivyo, kila kitu kiwe sawa. Bwana msimamo wake uko pale pale, kama yuko tayari kushirikiana na mtu vyovyote atakavyokuwa. Sawa. Lakini leo utakufa. Pale binti alikuja alipo wazee wazima huko wakina Dr. Lunja. Asema misawee amekataa kushirikiana na nyie. Lakini mkumbuke kitu kimoja, kwamba ana haki naye kuongea na kujitetea. Mwacheni tu, msimfanyie chochote, tafika wakati tukubaliana na nyie bila shaka. Choya kama general, mimi niko pamoja na wewe. Nahitaji kampani yako ya kutosha, na mimi nitakupa kampani. Lakini misawee, msimfanyie kitu kibaya kwa sasa, subiri nitafika wakati. Kama tukubali ndipo mtachukua maamuzi mnayotaka. Maana kama nitakuamini. Lakini kumbuka huo mimi siamini gani mtu asimie 100. Basio niamini. Mimi nitafanya kazi yako. Okay, leo unataka ndivyo utaelewa nini kifanyike. Na kufahamu general. Tayari wote na matambo kutosha. Binti akampa ishara general kwamba mambo ni safi. Wala hakuna shida, ushirikiano utakuwa fresh. Sasa
Kuna bwana mmoja amezama katika sehemu hii, lakini jinsi anavyoonekana hivi, mtu alikuwa akiingia katika ngome ya daktari ya ule mzimzima, wanamuita general. Hem, subiri. Huyu bwana akamtilia mashaka. Yule mpambe wa karibu wa general. Nini kimekuleta sasa? Nimekuja hapa mimi ni nafanyaga matibabu ya kienyeji, mganga kienyeji. Niko sasa. Waka kagua. Kwa hiyo briefcase kuna hiki kisanduku na nini hapo? Asa ziko ndawa zangu mbalimbali pamoja na vitu vingine mbalimbali. Niko sasa tena. Wala mna shida boss. Kao chi ju chi ru hua de. Liang le ju bu hao shi. Ta bu cui. Baka. Hapana. Lazima tukague. Sala. Bana mbea sisi sala. Tena jinji ba. Mwache tu. Mwache. Asante mheshimiwa. Hasa bwana ni nani? Wale sura yake vizuri, kivuta picha nampatia nani? Tamjua vizuri kwa sababu ameka mustache, ameka ndevu. Si rest tumjui nani. Sasa, kuna hiyo wapi? Kuna hiyo wapi? Wanaambia lakini mheshimiwa watu kama siwaamini, kwambia hii ni ngome yangu. Sasa. Na hakika kiingia kama ni mtu mbaya kutoka hapa atokee, unaelewa? Kama hiyo. Unaelewa nini ambacho kinaendelea? Si rest sana mtoto kwenye ngome akiwa anafikiria anaweza kutoka rest. Ningejao. Wangu langa. Wala mali njoo. Amini boss anachokuambia. Kichi nguzo, tumta chuzo. Kwa sasa mheshimiwa amepata kampani ya binti mrembo. Akamwambia kwa sasa binti atakuwa kwenye performance za kawaida, rafiki yangu karibu. Really? Ah, choi. Choi ambaye ni rafiki yako karibu. Nashukuru kwa heshima hiyo. Huko alipo le bwana. Aramita msawi ambaye alikuwa amepata mateso makali ameweka katika sero. Aliweza kuja bwana. Ambaye anasimikana kama ni mganga kienyeji. Bwana, mbona kuna kitu muhimu sana kiko hapa. Washangaa, yeye mara kakamatwa katolewa hapo pesi pesi. Kamletea hivyo vitu. Nampeleka wapi? Vile vitu vikaachwa pale. Ikabidi afungue kisanduku angalie kitu gani. Nini ambacho kimeachwa? Kwa siri sana. Wala sasa unataka kuona juu hata ni kitu gani kumbe? Ukua kama vile dawadawa ziko pale. Lakini kuna vitu ndani yake bwana, kakagua vizuri kutaka kujua ni kitu gani. Angalia kwa makini. Bwana alitolewa mpaka nje. Alichokiacha pale. Sikufahamu vizuri haraka haraka tu kuna kujua. Bwana wewe katoka pasipo shaka. Nikaa vile kama vile mzimzimu mroki ameenda nini kwa na usafiri wake. Akapanda usafiri lakini tunamuona shiao. Yes. Kama ni ujumbe tayari umeshafikia kama umetoka pale. Lakini mpambe huyu akaona pana. Lazima hapo kuna kitu hapo. Hii si kawaida, lazima kuna kitu hapo. Mzee akiwa anakula, kulikuwa na chakula pia pale. Akata anakula. Alikuja chui kwa mara nyingine tena. Usiensha. 是保定火烧，怎么能少得了老白干呢？喝两口吧。Oh. Alimletea pombe anaipenda sana, iko pombe anaipenda sana mzee. Wei. Bwana ni furahi sana si. Hapa sasa msosi naenda vizuri. Nesi dada nilizo yakiwa tumeme wote nako na sawa. Bwana akapiga kwanza pombe kali. Mshesha. Utibuchini. Wameinana. Wei chishan. Please tafadhali kubaliana na mimi. Hilo usiingie katika tari hii sio kwa maana. Napenda wame sitaji maisha yako tu yatoke duniani. Bwana mimi ni kweli. Kumbuka mimi si mtu ambaye naweza kusema nitakata tamaa. Kukata kwangu tamaa siwezi kukata hata siku moja. Na wewe mwenyewe utafakari kwamba nini kinafuata baada ya maisha yako. Kwa mpaka sasa uko tayari kusema unapata msaada, sema ndio. Kuna watu wako nyuma yangu. Sitojali, sitoweka shaka. Naamini kuna watu wako nyuma yangu. Kuna msaada mzuri sana huko. Nitasaidiwa vya kutosha. Namshukuru Mungu kwa hatua hii. Basi wanaye mzima alibadilishwa mavazi yake. Baada kubadilishwa mavazi, binti alimwambia kwamba hii ni mara ya mwisho tena nimekufuata, na nakwambia kwamba hatua hii ni hatua ngumu sana kwako. Mr. Wei.
kwani usaidie kamfunga mdomo namna hiyo, anatakiwa tolewe hapa kwa nguvu, liko jambo likafanyike kwa ajili yake. Ama umekataa, ulichokikataa ndicho kitakachokukuta. Safari yako itakuwa nzuri sana. Huku upande pili yako majeshi ya mzee mzima wanamwita General Kondong. Wataalamu wako hapa wametega kama kawaida, unajua bala lao wazao kutega mramani. Wewe uko peshagi ni wazao keshesh. Anajiuliza watu wanakwenda wapi? Baba. Wataalamu hapa wanasogea zaidi. Pasipo kutia shaka. Wako critical kitties. Ni mwendo wa kunyoa vipara. Wataalamu wameka mitego ya kutosha. Hawa wanapita tu. General. Naye ana vijana wake wa kazi kio huyu. Wanamuita Tong. Tong. Ana majina kama mawili. Basi mtaalamu yuko na bosi wake. Sasa. Anamwacha bosi. Kidogo. General. Tayari nimefanikisha kuona kwa mbali. Sito. Basi umeona mfano. Nasema namtambua vizuri mdudu huyu. Huo mdudu huyu anaonekana kuzaraulio, lakini nataka mdudu aonekane wa kung'ata. Kwa maana kwamba lazima watu wapatikane kokote walipo. Pande zote. Yes sir. Huku kule bwana bwana mwita Jian. Ameweka kombora hapa, ametega simu hii. Wao kule wanavizia, lakini vikosi vikubwa bwana. Hawa ze Predator soja wako fiti sikitu wakuliza. Wakaja wakika mitegeo katika sehemu hii. Mtaalamu anaingia pako, kuna maana anaingia kwa siri siri pasipo mtu tukijua. Huko watu wa bwana Chou wa Kondong wameweka beri ya kutosha. Yuko le bwana naye ameleta ni mzee sehemu hii. Inaonyesha kuna watu wanaosubiri hapa. Yuko pia bibi Choi. Yes. Ni mgeni kabisa katika episode 20 tunamwona binti huyu. Lakini mambo yake sio kitoto, sio mdogo, ni hatari. Taona bala lake kwa mbele, sio kawaida mchumba huyu. Jamaa kama vile anaomba vile msaada. Wakati daktari anapitishwa sehemu hii naye akiwa tayari na ulinzi wa kutosha. Wataalamu nao wako mbali, wazee wa kazi. Mimi nitaga wazee wa kazi ni wataalamu wanaitwa the predator soldiers. Sasa hivi wako na mtaalamu kale mta tiring. Wao wanafanyaga kwake awazagi. Sasa hivi iko fiti. Sio mzembe mzembe kama mwanzo. Naye ameingia katika hii top ya wakali wanajiita the predator soldier. Haya. Wataalamu wanapita. Muda wa kulianzisha na ule unalianzishaga wako peshagi. Mara limuona Omen. Omen. Hao wakaja mpaka katika nyumba moja hivi. Tano kwa nisi. Doktor ni yuko hapa. Wataalamu na wakakisha kama mtu anaingizwa kule. Da. Ah, tunde. Chuma ikaanza kulia pale pale. Aso ndo wataalamu. Si predator soldiers wanaanza kufanya mambo. Chuma. Aha. General huku yuko na binocular anachungulia tuko mbali. Anaona mashambulizi yako yanafanyika. Tenda. Asiona, anaona kuna mashambulizi yanafanyika kule. Volkan Jeu. Hao watu walikwenda kwa Li Guangun. Anzule husu xian shi jia de. Yaani katika ile nyumba ile bwana alikuwa amekamata ni Li Guangun. Ni jia de. Ni miongoni mwa watu muhimu sana. Sio yeye yuko kanang. Waimene jing. Bana niambia, kumbuka kwamba si za miao lime. Nilikuambia kuwa makini. Katika mitego yetu tunetega mtu hata asikategua. Maana yake mtego unapotega unatakiwa usitegulu kirahisi. Unatakiwa ukamate kama ni mnyama, kama ni panya, kama ni nini kirahisi. Sasa Li Guangun yuko ameingizwa kundani. Kuna kitu muhimu natafuta. Hii sehemu alishafanya kazi miaka mingi iliyopita. Sasa kuna vitu muhimu vinajulikana viko. Mara ghafla mlango kajifunga hapo ndani. Sasa askari anashangaa mtu vipi? Chuma lazima kulia namna upese predator soja anafanya yao. Yep. Tele gas. Wewe sasa,
吧。akamuita njoo. Yep. Wakati wanavunja, fanikiwa kuvunja mtu tayari wameshatereza. Wakaanza kutafuta. Lakini jamaa ameshadumbukia kwenye chemba huko. Atende tende tupite kutupite kule igwani. Yes, kana mtu kule igwani. Anakutaka igwani nini? Chuma chuma bado nalia namna gani? Ah, nasogea huko. Bila kujua kuna kitu moja imetegwa matata ya kufa mtu. Tende tende. Fungua ni kosa. Tunalia kitu. Kunyangisi. Sai. Sibalai. Chume nazidi kulia namna hiyo. Hello. Isho. Hatu ni wengi, tuondoke hapa. Hatu ni wengi, kuna nazidi kuja kwa spidi ya kufa mtu. Inabili sasa wageuze. Hakuna namna. Nah, chume nalia. Huko warudi nyuma kwa nyuma namna hiyo. Haya, tunga. Arafanya yake jenero hapa. Badama kata yu ya ya ha. Tulen. Mwansema wapateni kwa wakika zaidi. Wanazidi kwenda. Mbele kwa mbele baba. Jenero wakati moto mzee kati tamaa. Choi naye. Huyo hapa akatoa ishara wasogeze karibu. Wakati ule anakuja tu. Ule mtego uliotimia kupitia. Kama anataka upige kelele uite. Wale wakisikia tu. Wajue unaoitia sababu ipi inofanya unaoita. Hivyo ndivyo unavyotaka. Yes, basi mimi nakwambia sina la ziada katika sehemu hiyo ya 20. Napenda kuomba hii unaipata na Savido Saplani kale kwa Telecom karibu kabisa na kanisa la KKT kila Jumatatu na Jumanne unajipatia movie bora kabisa ila test ya ukweli wanaita Any Prison. Kwa hapo bye bye. Usikose 21. Jifuate tu kwa NASA Video Supply ndipo utakapoipata. Pasipo kukosa tujue nini ambacho kinazidi kujiri katika moto wa ukweli. Alianza mwanzo mpaka toa hii. Anajua kwamba picha hii ni picha ya ukweli. Picha mvita hatari, mkono wa kufa mtu imechezwa na watakali wa mambo. Na special voice ya DJ Alikani. Namba zangu ni 0746032170. Wewe tu ukiwa pande za Arusha ndio nyumbani. Town ndio habari yao. Yeah. Na special voice crony Prince DJ Alikani mwamba wa kazi. Yeah. Sisi hatuna maneno. Ni kazi tu. Maneno kwenye kanga waachie wenyewe. Sisi ni kazi tu. Kwa hapo bye bye. Napenda sana. Asante sana.